Njoni nyote tumwimbie Bwana kwa shangwe. Hayawi hayawi, naam, sasa yamekuwa. Kanisa la Waadventista Sabato Amani liloko Kitunda, Dar es Salaam, kupitia Amani Family Choir, wanakuletea uzinduzi wa Santuri Muonekano toleo la pili inayokwenda kwa jina la Tutapaa. Naam. Utakaofanyika tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2024 kanisani Amani, kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 11 kamili jioni. Mgeni rasmi katika uzinduzi huo ni Jonas William. Kwaya zakazo kuwepo ni Amani Family Choir, Kulasini SDA Choir, Tabata SDA Choir, Heavenly Bliss, pamoja na kwaya zote ndani na nje ya mtaa wa Amani. Sambamba na uzinduzi huo, tutakuwa na changizo la Tanzania shilingi milioni 10 kwa ajili ya ununuzi wa vyombo vya mziki na kurekodi audio namba 4 pamoja na namba 5. Ili kufanikisha kazi hii muhimu, wewe na jirani yako wote mnakaribishwa. Tutapaa.